chini ni Lawi Arab Korir. Bishop onasapit na mabishop wote wala walituletea hii shida. Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia nyinyi kabisa muelewa kwamba panya ambaye anatusumbua kwa hii Kenya ambaye tulikuwa tunapigania tumalize hiyo mapanya ni mapanya matatu ambaye ni uchinga, ugonjwa na umaskini. Na mlituambia mnaleta paka enye anakuja kukula hiyo mapanya. Hii mapaka ambayo mlituletea ameacha hiyo mapanya anakula mayai. Amekula watoto wa wapi na damu? Olesa fit. Musanyana na hiyo mabishop wenye mlileta pamoja, mtafute kunia, mkuje muweka mapaka senu, mrutije mahali mlikuwa natoa. Anafanya vitu ambayo hata shetani anaogopa kufanya. Mkuje na magunia na muweke ndani mpeleke mahali mlikuwa natoa. Pure kabisa.